Jambo wanafunzi, karibu kwenye somo letu la Kiswahili katika gredi ya pili. Kwa majina naitwa Bi Jacinta. Mada ya leo ni familia. Mada ndogo ni watu wa ukoo. Karibuni. Leo tunazungumzia msamiati wa ukoo. Watu wa ukoo ama familia. Familia ni kundi la watu wenye uhusiano wa karibu, watu wanaokaribiana. Hiyo ndiyo familia. Na ninatumai kila mtu anatoka kwenye familia. Uko nyumbani unatoka kwenye familia, kuna watu wa familia ambao unahusiana nao kwa karibu sana. Katika familia kuna watu wengi sana. Hata uko nyumbani ukiangalia katika familia yenu kuna watu wengi ambao unajua, ingawaja sitakuuliza uwataje, lakini nimetaka tu uelewe kile ninachokizungumzia. Kwa mfano katika familia utapata tuko na baba, tuko na mama, tuko na watoto, yani nyinyi huko nyumbani, tuko na shangazi, tuko na mjomba, tuko na ami, tuko na halati. Hao wote ni watu wa familia. Kwa leo, nataka tujifunze maana ya msamiati. Kuna maneno ambayo huwa tunatumia kuita watu katika familia. Tunasema msamiati. Maana ya msamiati. Kuna watu mbalimbali katika familia. Kwa mfano, nambari ya kwanza, tuko na baba. Baba ni mzazi wangu wa kiume. Mzazi wangu wa kiume nitamuita baba. Tuko pamoja? Natumai mmeelewa. Twende katika nambari ya pili. Tuko na mama. Mama ni mzazi wangu wa kike. Mzazi wangu wa kike nitamuita mama. Kwa hivyo, mama na baba ni wazazi wangu ama wazazi wako. Wazazi wako baba na mama ni wazazi wako. Utawaita wazazi wako. Tuko pamoja? Nambari ya tatu, tuko na kaka. Kaka ni ndugu wangu wa kiume. Ndugu wangu wa kiume nitamuita kaka. Au ndugu yako wa kiume utamuita kaka. Tuko pamoja? Natumai mmeelewa. Twende nambari ya nne. Katika ukoo pia tuko na dada. Dada ni ndugu wangu wa kike. Ndugu wangu wa kike nitamuita dada. Au ndugu wako wa kike utamuita dada. Ni dadako. Natumai mmeelewa. Twende katika nambari ya tano. Katika ukoo pia tuko na shangazi. Shangazi ni ndugu wa kike wa baba au ni dadake baba. Ndugu wa kike wa baba utamuita shangazi. Au dadake baba utamuita shangazi. Natumai mmeelewa hiyo. Twende katika nambari ya sita. Katika familia pia tuko na ami. Ni ami au amu. Ami au amu ni ndugu wa kiume wa baba au kakake baba. Ndugu wa kiume wa baba utamuita ami au amu. Kakake baba utamuita ami au amu. Natumai mmeelewa hiyo. Tusonge katika nambari ya saba. Katika ukoo tuko na mjomba. Mjomba ni ndugu wa kiume wa mama au kakake mama. Ndugu wa kiume wa mama nitamuita mjomba au ni kakake mama. Au ndugu wa kiume wa mama utamuita
mjomba. Ndugu wa kiume wa mama ni mjomba. Au kakake mama ni mjomba. Natumai tumeelewa hiyo. Twende katika nambari ya nane. Pia katika uko, tuko na halati. Au hale. Halati au hale. Halati au hale ni ndugu wa kike wa mama. Ndugu wa kike wa mama utamuita halati au hale. Huyo ni dadake mama. Ndio tutamuita halati au hale. Natumai tuko pamoja. Tusonge katika nambari ya tisa. Katika nambari ya tisa, tuko na binamu katika uko. Binamu ni mtoto wa mjomba au shangazi. Mtoto wa mjomba wangu au mtoto wa shangazi wangu nitamuita binamu. Au mtoto wa shangazi yako au mtoto wa mjomba wako utamuita binamu. Natumai tuko pamoja. Nambari ya kumi. Nambari ya kumi tuko na mpwa. Mpwa ni katika umoja, lakini katika wingi tunasema wapwa. Mpwa au wapwa ni jinsi shangazi au mjomba huniita mimi au wewe. Shangazi yako wewe au mjomba wako wewe atakuita mpwa. Mimi shangazi wangu au mjomba wangu ataniita mpwa. Mimi ni mpwa wake. Mimi ni mpwa wa mjomba wangu. Mimi ni mpwa wa shangazi yangu. Natumai tuko pamoja, mmeelewa hiyo. Nambari ya kumi na moja tuko na nyanya. Pia katika uko tuko na nyanya. Nyanya. Nyanya ni mzazi wa kike wa baba au mama. Mzazi wa kike wa baba au mama nitamuita nyanya. Na pia jina lingine la nyanya ni bibi. Jina lingine la nyanya ni bibi. Nyanyako waweza kumuita nyanya au bibi. Kwa hivyo tumesema nyanya ni mzazi wa kike wa baba au mama. Mama ya baba au mama nitamuita nyanya. Tuko pamoja. Twende katika nambari ya kumi na mbili. Katika ukoo bado tuko na babu. Babu ni mzazi wa kiume wa baba au mama. Mzazi wa kiume wa baba au mama nitamuita babu. Mzazi wa kiume wa baba au mama utamuita babu. Babu ni baba wa mama na baba. Sawa sawa. Natumai mmeelewa. Twende katika nambari ya 13. Kuna pia jina kama mjukuu. Mjukuu ni jinsi babu na nyanya huniita mimi. Babu na nyanya huniita mimi mjukuu. Babu na nyanya hukuita wewe mjukuu. Wewe ni mjukuu wa babu na nyanya wako. Naam, kwa leo tumefikia mwisho wa somo letu la Kiswahili lenye mada watu wa ukoo. Nawashukuru nyote kwa kunisikiliza na kunitazama. Muwe na wakati mwema.